hapo, kama mko hapo mtaingilia hapa, na mkitoka mnaingia hapo mnazunguka nyuma ya kibweta huko nyuma mnashukia huko. Nafikiri tumeelewana. Bwana wabariki. Kama utahitaji kutengeneza tai au sehemu ambako unaweza kutengeneza nywele, utatoka nje ya kanisa, utashuka upande wa chini kule. Pembeni ya kanisa upande wa chini kuna maelekezo utayapata pale, na mambo mengine yataendelea.
nzuri ya Wadventista wa Sabato hapa Kimara jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo tunakukaribisha mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji ambaye tayari uko online hapa. Unafuatilia kabisa Ndoa Mitakatifu. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia huduma hii takatifu ya ndoa ya mchungaji Jonas George. Jonas atunganishwa
kutenganishwa na dada Glory Limo. Hakika hii inapendeza sana na inapendeza sana. Kwa wale vijana ambao bado hawajafikia katika hatua hii, basi ni wakati mzuri wa kuendelea kuona na kutafakari namna nzuri ya kuweza kutengeneza mambo na kufikia katika hatua hii.
Dr. Bernard Chenge. Selenda tunakupata vizuri na maneno yako mazuri kusema tunawatakia kila la heri katika familia mpya. Na hongera sana Pastor Gonja. Na tunajua ya kwamba Pastor Gonja pia ni rafiki yako mzuri Dr. Chenge. Na tunafahamu ya kwamba pia na wewe hauko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawana furaha? Wangapi wenye furaha? Barikiwe sana. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya ndoa takatifu ya mchungaji Jonas Mgonja Jonas pamoja na Glory Limo. Hawa ndio waliotukutanisha hapa ili tuweze kuishuhudia ndoa hii. Basi napenda tuweze
kusoma fungu letu linalotoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 19 aya ya 4 na ya 5 aya 3:4 hadi 5 aya 3:4 hadi 5 neno la Bwana linasema basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia je ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu aya 4 akajibu akawaambia hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke akasema kwa sababu hiyo mtu hatamwacha babae na mamae atambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja naomba nirudie basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia je ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu akajibu akawaambia hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babae na mamae atambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja Bwana Yesu asifiwe sana basi nipende kualika wote tusimame kwa furaha na tuimbe wimbo wetu wa kitabuni namba 204 kiongozi wa nyimbo tafadhali naomba basi uje hapa utuongoze katika wimbo wa kitabuni namba 204 tuimbe kwa furaha Kuwana Yesu nyumbani tatu Kuwana Yesu nyumbani furaha nyingi Kuwana Yesu nyumbani furaha nyingi Yesu yundani Nyumba salama Yesu yundani ya baba Nyumba salama Yesu yundani ya mama Nyumba salama Yesu yundani ya mama Nyumba salama Yesu ndani ya watoto Nyumba salama furaha nyingi Yesu ndani ya watoto Furaha nyingi. Baba na Mungu wetu mfalme wa amani, tunakushukuru kwa masaa na wakati huu ambapo Yesu umeruhusu tukusanyike hapa kwa ajili ya kushuhudia ndoa takatifu kati ya Jonas mgonja Jonas pamoja na Glory Limo. Asante kwa kuwa pamoja nao katika wakati wa safari yao ya mahusiano hata kufikia kilele hiki jina lako Mungu litukuzwe. Mtumishi wako Pastor Masunya Anton Charles takapokwenda kuifungisha ndoa hii kamtumie kwa namna pekee kwa utukufu wa jina lako. Neno lake likapate kuwa tiba lakini zaidi sana likazidi kutusogeza karibu na wewe likiponya ndoa kongwe ndoa changa lakini likitia moyo kwa vijana na wanaotamani kuingia kwenye mahusiano. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi naomba niwakaribishe katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kimara, ambapo siku ya leo tuna mbaraka mkubwa sana, maana tuna ndoa mbili. Ndoa hii ya kwanza ambayo ilipaswa kufungwa saa sita na dakika zake kama saa sita na nusu, lakini hatimaye tunaifunga ni saa kumi kasoro sasa. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba kwaya alikuwa itaimbwa wakati wakiwa wanasaini vyeti, kwaya itaimba nyimbo za kutosha tu, lakini vile vile bwana harusi na bibi harusi mtarajiwa nao watakuwa na wimbo wao wakiwa wameshika vyeti, nao kuna wimbo maalumu watakaoimba. Kwa hiyo nimesema hivyo ili usije ukasema kwa nini sijaruhusiwa. Ndoa itakuwa ifungwe saa sita na nusu, inafungwa saa kumi, na kuna ndoa mbili. Ya pili itakuwa ifungwe saa nane. Kwa hiyo nadhani imeeleweka vizuri. Naomba niende kwenye utambulisho. Kwa namna pekee nafahamu kabisa ya kwamba ndoa hii ni ndoa ya mchungaji, na tumempatia heshima kubwa sana. Tumempatia heshima kubwa Pastor Jonas Mgonja Jonas. Nipende kutambua uwepo wa washiriki, nianze na wageni ambao ni washiriki kutoka nje ya mtaa wa Kimara. Maana najua kuna kwaya, nianze na washiriki tu kutoka nje ya mtaa wa Kimara. Kama wapo, wasimame tu atupungie mikono jamani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni sana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kimara. Lakini vile vile nitambue kwaya kutoka katika kanisa la Kifuru, mtaa wa Kifuru, naweza mkatupungia tu mikono wapendwa. Bwana wabariki sana na karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende tena kutambua uwepo wa washiriki ndani ya kanisa la Kimara au ndani ya mtaa huu wa Kimara. Washiriki ambao wamekuja kushuhudia ndoa ya mchungaji Jonas, naomba tupungiane mikono mahali popote mlipo. Bwana awabariki sana. Nipende kutambua vile vile uwepo wa mzee wa kanisa la Kingongo. Mahali popote ulipo elder, unaweza ukasimama ukatupungia mkono. Nimeona mzee wa kanisa. Bwana akubariki sana. Yaani mzee wangu huyu ananisaidia kazi, kwa hiyo lazima niwe mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kutambua uwepo wa escorters. Naona hapa wamekaa na wako vizuri sana. Mara nyingi huwa wanasaulika sana. Naona huko escorters upande wa kujinsi walivyopendeza na upande wa kulivyopendeza. Kwa pamoja naombeni tusimame kwa pamoja. Tusimameni wote na watoto. Jamani mnasemaje? Bwana wabariki sana. Karibuni sana katika kanisa hili la Kimara. Mko vizuri, mmependeza. Na tunaombea baraka tele. Mwakani mwakati kama huu ikiwezekana huku nako aanze kupungua pungua na huku. Haleluya Bwana. Amen, amen, amen. Nipende kutambua uwepo wa wazazi wa bwana harusi pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa bwana harusi. Naomba tusimame kwa pamoja. Wazazi, ndugu jamaa na marafiki wa bwana harusi. Bwana awabariki sana, karibuni sana. Nipende vile vile kutambua uwepo wa wazazi wa bibi harusi au walezi na ndugu jamaa na marafiki wa bibi harusi. Wazazi au walezi na ndugu jamaa na marafiki wa bibi harusi. Mahali popote walipo, wasimame watupungie. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Unajua hapa ni dada yangu huyo, Glory Limo. Mimi ninaitwa Munisi. Kwa hiyo ninawashukuru sana marafiki kuja kusupport ndoa ya dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Nimesema ndoa hii ni ya kichungaji, ni ya mchungaji. Kwa hiyo nipende kutambua uwepo wa wachungaji waliokuja. Kama wapo wachungaji ambao wamekuja kumsindikiza mchungaji mwenzao, nipende kutambua uwepo wao waweze kusimama na kutupungia mikono wachungaji kama wapo. Basi inawezekana wengine wako njiani. Lakini vile vile tunaye mchungaji Peter Mumbara. Mchungaji Peter Mumbara ni mchungaji wa mtaa wa Mbingu Ifakara. Uje Ifakara nako kuna mbingu, sio mbingu ni mbingu. Kwa hiyo nadhani ametoka muda si mrefu, alikuwepo hapa. Nadhani ametoka, baadaye mtamwona, ndiye atakayefunga ndoa ya pili. Ni mchungaji wa mtaa wa Mbingu katika eneo lile la Ifakara. Ndoa yetu ni ndoa ya mchungaji, na hivyo best man na best man na best lady ni wachungaji. Tunaye Pastor Adam Kiumbile moja na mama mchungaji kwa pamoja. Naomba msimame mtupungie mikono tafadhali, pastor na mama mchungaji. Jamani mnasemaje?
Jamani Bwana Yesu asifiwe. Najua siku ambayo mimi nilifunga ndoa, tulifunga pamoja. Ilikuwa ni siku moja. Na kipindi hicho pastor alikuwa na kama Juma nadhani hapa Kimara, kama sio Kimara nadhani maeneo fulani, nadhani eneo la mtaa wangu. Alafu Jumamosi, Jumapili ana tukio la ndoa. Alikuwa na uzoefu wa pekee sana. Unajua wiki moja uanze kuhudumu alafu Jumapili yake una ndoa. Lakini basi Bwana alimsimamia. Tulifunga naye ndoa siku hii moja, tulipishana masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana pasta katika mtaa huu wa Kimara. Na mabwana wetu harusi kama nilivyokwisha kuwatambulisha ni Jonas pamoja na Glory, ambapo wao ndio wamesababisha sisi tuweze kuwepo hapa. Jamani Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nipende kuwatambulisha kwaya ya Kimara. Mtupungie mikono tafadhali. Bwana abariki sana na karibuni sana. Na baada ya utambulisho huo nilisema tuko nje ya wakati. Baada ya utambulisho huo mimi ninaozungumza nanyi ninaitwa mchungaji Yohana Munisi, mchungaji wa mtaa wa Kimara, na anayekwenda kuifungisha ndoa hii anaitwa mchungaji Anthony Charles Masunya, mchungaji wa mtaa wa Maili Moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye baada ya mimi kukaa hapa yeye ndipo atasimama na kutupatia neno la uzima, na baada hapo atakwenda kufungisha ndoa hii. Na wakati wakiwa wanasaini vyeti hapo ndipo kwaya ya Maili Moja wataimba, na ni eti Maili Moja tena, kwaya Kifuru wataimba, ipo kwaya ya Kimara, na baada hapo bwana harusi na bibi harusi nao wataimba kutokana na situation ambayo umekwishaelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisikie tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chukua nafasi kuwashukuru sana mkutano kwa kuja katika harusi ya leo. Bwana wabariki sana. Nimeona watu aina nyingi katika eneo hili. Labda niseme wakati tunakusanyika katika mikutaniko hii, kanisa linaitambua kama ibada ya ndoa. Kwa hiyo ni vizuri tukaabudu katika siku hii tunaposhuhudia wenzetu wakiingia katika fungamano wa pingu za maisha katika agano la ndoa. Lakini pamoja na hayo tuendelee kuwaombea Mungu awatie nguvu katika safari ya maisha yao. Mungu awabariki sana kwa kuja. Asanteni wazazi kwa malezi pande wa Jonas. Mgonja Jonas, Mungu awabariki sana. Asanteni familia ya Saba Slimo waliomtoa dada yetu Ikunda. Wengi wanajua Glory Limo. Lakini basi leo tutatumia jina la Ikunda Saba Slimo. Nafikiri niko sahihi. Baada ya kusema hivyo, niwashukuru familia Jonas kwa kumkubali Ikunda ingie katika sehemu ya familia yenu. Mungu awabariki sana. Tutakuwa na hotuba fupi ya neno la Bwana katika maandiko matakatifu, tukikusudia kufika miisho mizuri ya kuunganisha ndoa hii. Na hivyo niwaalike wote tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa siku ya leo tena. Mbele yetu Jonas mgonja Jonas pamoja na Ikunda Sabbath Rimo wamekuja mbele yako na stoleta mbele yako leo hii watakapokuwa kitamka viapo vya maisha ya ndoa, na hivyo wapatie akili ya kuelewa kwa nini wanavitamka, ili akili hizi zikaendelee kukumbuka mpaka mwisho wa maisha yao ya kwamba ndoa hii ni agano kati yao na wewe.
hasa wanapoamua kuichukua kama zawadi uliyowapatia. Na hivyo Mungu unapowabariki, ninaomba ubariki wengine ambao hawajaoa na kuolewa, watengenezee misho mizuri ya maisha ya ujana ili waweze kuingia kama hawa walivyoingia. Lakini katika ndoa zinazoendelea tunaziweka mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Ikiwa ziko changamoto katika safari ya maisha ya ndoa zilizokusanyika hivi leo, ninaomba Mungu wa mbinguni kupitia mkutano huu basi huisha upendo katika familia hizi kwa jina la Yesu. Amen. Nitakuwa na dakika chache za kuzungumza. Kila kitu kina kanuni yake ya kuendeshwa. Na kanuni zimewekwa, ni taratibu zilizowekwa kutusaidia katika safari ya maisha ili kutofika katika eneo ambalo hatukukusudiwa kufika. Ikiwa ni kanuni za afya, ikiwa ni nyanja ya afya, kanuni za afya zipo. Ikiwa ni nyanja ya uchumba, kanuni za uchumba zipo. Ikiwa ni biashara na uchumi, kanuni zipo zinazotuongoza namna ya kufanya. Lakini hata katika maisha ya ndoa, leo tumekusanyika kushuhudia Jonas mgonja, Jonas pamoja na Ikunda wakiingia katika kufunga pingu za maisha. Pamoja na hayo, ziko kanuni zinazoongoza katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo tutakapokuwa tukifika eneo la viapo, tutakuwa tumekwisha kutaja mambo machache yanayohusu kanuni hizo. Basi nikupongeze sana Jonas, nikupongeze na Ikunda kwa kutukutanisha leo. Mungu awabariki mnaposikiliza. Lakini niwapongeze sana mchungaji Adam pamoja na mke wake kwa kukubali kuwa sehemu ya familia itakayoilea ndoa hii inayoanza leo. Mungu awabariki sana. Ninyi ni marafiki zetu. Asanteni kukubali kuungana pamoja na familia hii. Basi tuendelee. Sasa inapokuja katika maisha ya ndoa, mpango wa Mungu wa ndoa, labda niseme ndoa, ndoa si mkataba. Ndoa ni agano. Ndoa si mkataba. Mkataba wanaita contract. Agano wanaita covenant. Ni vitu viwili tofauti. Inapokuwa mkataba, a contract has an escape clauses. Mkataba una vipengele vya kuvunja. Every contract, kila mkataba una vipengele na terms ambazo ukizifuata unapaswa kuvunja mkataba. Lakini inapokuja kwenye agano, kama tumesoma Biblia tutagundua ya kwamba agano, Biblia nzima imejaa maagano. Na maagano yanapofanywa, mara nyingi Israeli alipofanya agano na Mungu wa mbinguni, waliitwa mashahidi. Na Mungu yeye alikuwa akijichagulia mashahidi wake. Anaita mbingu na nchi, nazishuhudiza leo mbingu na nchi. Ndio walikuwa mashahidi wake. Israeli anapoingia katika mahusiano na Mungu, katika yale maagano, Waebrania wanaita berit. Ilihusisha sana kuchinja na kumwaga damu. Na kwa sababu hiyo basi, agano lilikuwa linaambatana na umwagaji wa damu. Kwa hiyo kama Israeli aliingia katika agano na Mungu wa mbinguni, basi mnyama alichinjwa. Na alipochinjwa, damu ilimwagika. Kwa lugha nyingine, walikuwa wakisema hivi: tazama, leo tumeingia katika agano na wewe. Ikiwa tutalivunja hili agano, basi kile kilichompata huyu mnyama kinatustahili sisi. Kwa hiyo agano lilibeba baraka na laana. Ndoa
katika macho ya Mungu si mkataba, ndoa ni agano. Baada ya kusema hilo, Mungu anapohitaji muishi pamoja, anakutaka mwanamme kumpenda mwanamke. Na iko sababu kwa nini Waefeso 5 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyo lipenda kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyo lipenda kanisa. Waefeso 5:28-29 inasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendae mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Sasa Jonas na Ikunda, tunapokuja katika maisha ya ndoa, Biblia inasema Jonas mpende Ikunda moja kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na kama alilipenda kanisa, utakumbuka wewe ni mchungaji, moja ya vitu vilivyomsukuma kuja duniani ni upendo wake kwa kanisa. Je, kanisa lilifika mahali likakosea? Ndio, lilikosea. Je, kuna wakati lilimuuzi? Ndio, kuna wakati lilimuuzi. Lakini je, kuna wakati lilimtesa? Ndio. Kuna wakati aliambwa msalabani? Ndio. Ikiwa ndio solution ya kumuokoa huyu, basi alikufa ili amuokoe, aliokoe kanisa. Kwa hiyo tunapokuja kwa mchakato wa ndoa ya Kikristo, kwamba mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda, akiwa msalabani na damu inamwagika, bado alikuwa akidhihirisha ule upendo ambao mume anapaswa kuonesha katika maisha yake na mke wake. Kwa hiyo hatuna sababu za msingi za kufika mahali tukafika mahali pa kufikiria vingine. Upendo kwa upande wa pili ni kumpenda yule asiyependeka. Kama itafika mahali ukaona huyu hafai kabisa kuendelea katika safari, basi mahali hapo ndipo unapopaswa kuonesha upendo. Kwa lugha nyingine, hawa wanakwaya wamependeza hivi. Mwanakwaya mwenzao anafunga ndoa. Wameshona uniform, wamenunua, wamemnunulia, wamempa vyombo na wamempa pesa na kadhalika. Tutasema kwa kweli wanampenda. Yaani wanampenda vizuri sana. Lakini inapotokea akaja mtu mwingine ambaye hafahamiki hivi, hayuko kwenye kwaya, anahitaji msaada, halafu wasimpe, unafikiri walionesha kwamba wana upendo? Imeonesha totally kwamba hawana upendo, kwa sababu wanawapenda wa aina yao. Upendo wa kweli huwa unavuka mipaka na kumpenda yule asiyependeka. Ili idhihirike kwamba unampenda, lazima iwe katika nyakati ambapo yeye anaonekana hapendeki tena. Jonas, Ikunda anakuja kwako, anastahili kupendwa. Na katika hilo, kumbuka siku zote, kielelezo kizuri cha maisha ya ndoa ni kama Kristo alivyolipenda kanisa. Itakusaidia sana katika maisha yako wewe na mwenzako. Kwa nini? Wakati fulani vijana wanaingia katika ndoa, ni kama kununua gari la kwanza. Mtu anapotaka gari la kwanza, vijana wengi huwa wanakimbilia kuangalia uzuri. Angalia rangi yake, anaangalia umbo lake, anaangalia uzuri, comfortability ile, anaangalia mobility yake, independence and mobility ya lile gari, the way atakavyokuwa anatembea mtaani aonekane naye
ni mtu kati ya watu wanaoendesha magari. Kwa nikimwambia kijana unataka gari gani, uwezi kukuta anataja IST Corolla, atataja Rangers, atataja VX na kadhalika. Moja ya jambo ambalo mara nyingi wengi hawaliangalii ni kitu kinaitwa long term maintenance. Kwamba hivi nina uwezo wa kulihudumia hili gari. Nilipopata gari mara ya kwanza, nilikuwa nafurahi sana hapa mjini. Lakini nilipoharibika, nikampigia baba yangu. Baba, gari imeharibika, tunafanyaje? Akasema fanya hivyo hivyo. Mwambie fanya hivyo hivyo ndio nini? Kwa lugha nyingine alikuwa ananiambia, yani wewe unaendesha gari, halafu likipata shida unauliza tena kwa baba tufanye nini. Kwa lugha nyingine, Jonas, unapaswa kufanya maintenance ya ndoa yako. It's you, ni wewe unayepaswa kufanya service. Kuna ndoa hapo ukiangalia hazifanyagi service, hata wakitembea tu unaona busha zimechoka kabisa, kwa sababu hufanyi service. Wewe unaingia kwenye ndoa, hakikisha unafanya service ili gari lako liweze kudumu. Bwana asifiwe. Jonas, fanya service. Gari inahitaji service. Usichoke. Na ukihitaji gari, hakikisha unaangalia na gharama za kuitunza. Lakini kama huwezi kufanya service, unataka tu kupanda kwenye gari, usioe. Maana kila kizuri kinahitaji gharama. Ulipompenda anahitaji kuhudumiwa. Brother, fanya long term maintenance. Na hapo utadumu katika gari lako. Umeoa, binti wa watu yuko hapo, anakuangalia, na sasa na wewe unamwangalia. Hakikisheni mmekomaa. Kuna mambo mawili nitakuwa nikisema nikimalizia. Jambo la kwanza, Jonas, mnapaswa mwelewe na Ikunda. Mwanaume na mwanamke wako tofauti. Hujamuoa ili afikirie kama wewe. Hujamuoa atende kama wewe. Hujamuoa abehave kama wewe. Kama ulitaka hivyo, ungalioa mwanaume mwenzako. Huyu ni mwanamke. Lazima mjue kuna gaps kati yenu, wewe na yeye. Na hizo gaps ndio zinawafanya mfurahie ndoa. Ukitaka afikirie kama wewe, ukitaka abehave kama wewe, atende kama wewe, hamtaweza. Lazima ujue kuna gaps ambazo wewe ndiye utakaye zijaza katika udhaifu wake, na yeye katika wewe ndiye atakaye zijaza. Kwa hiyo katika maisha haya, tambua hilo Jonas, itakusaidia. Ni mchungaji, uko katika maisha ya utumishi, lakini ndoa haina mchungaji. Ndoa haina mchungaji. Kwa kusema hivyo, usipohakikisha amekuwa na furaha mke wako, kwa sababu unataka tu atende kama unavyotaka, hakikisha anakuwa na furaha. Asipokuwa na furaha mule ndani, apata kuwa na furaha. Atapiga kila kitu, hata paka atapiga, yani atagombeza hata vyombo, kwa sababu hana furaha. Lazima ujue namna ya kumfanya awe na furaha. Kwa nini nasema hivi? Uchunge, huyu ni mwimbaji. Utaanza kuona ameacha kuimba zile nyimbo. Uko naye pale ndani kwa sababu wanawake wengi wamekuwa dhaifu na wanasinyaa sana katika maisha ya mwanaume ambaye ni mnyanyasaji na mbinafsi. Unyanyasaji na ubinafsi unawafanya wanawake wasinyae sana, na kila mwanamke ni sura ya mume wake. Namna ambavyo alivyo mwanamke, ndivyo ambavyo mwanamume alivyoamua kumfanya. Sasa ataanza kuimba, iko siku yangu tu nami nibarikiwe. Huyo hapa. Ukiona anaanza kuimba hizo nyimbo, ujue humo ndani kuna shida. Anaanza kuimba sitabaki kama nilivyo. Hello? Unaanza kusikia, mbona ni Mwadventista lakini anaimba nyimbo za kirokole? Unikumbuke. Ukianza kusikia taabu zangu zitakapoisha, brother, ujue huko ndani kuna mahali una mess up. Na ukipigwa unashangaa anaimba, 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 baba umejua kunifurahisha. Alafu ukipita ndio anaongeza sauti ili usikie. Zaidi yoyote anaanza kuimba, sipigani mwenyewe, napiganiwa na baba.
Wakati wewe huko kwenye shida, yeye ndiye anaziimba hizo. Huyu ni mwimbaji. Ni message inatumwa kwako kwamba kuna mahali umeshindwa kutembea katika barabara yako. Na hivyo niwatie moyo. Mnaingia katika ndoa. Anahitaji mambo manne. Jambo la kwanza, anahitaji usalama. Ikunda anahitaji usalama. Hujamuoa umlinganisha na wanawake wengine. Kwanza mko wengi. Hatusemagi hivyo. Ukishamuoa, hujamuoa umlinganisha na wanawake wengine. Asihangaike kwenye internet na mitandao kuona una chat na nani. Msaidie usalama. Lakini jambo lingine anakuhitaji wewe kuliko kazi yako. Wewe ni mchungaji. Leo nimekuja hapa. Naweza kuwa nikirudi njiani, nikafa njiani. Conference kesho itaweka mchungaji wa mtaa mwingine, wa maili moja mwingine. Lakini haitatuma mtu kuiangalia familia yangu. Kesho anaweza akanifukuza kazi. Nitarudi nyumbani, mke wangu Latifa atasema, karibu mme wangu. Watoto wataniita, daddy karibu. Conference haitatuma mtu. Mtaa wako wa kwanza kama mchungaji ni familia yako. Ministry isiishe kwa sababu una cases nyingi za kazi. Kazi ibaki kazi. Kirudi nyumbani ni habari ya familia. Na hivyo anakuhitaji. Jambo la tatu, the intimate conversation yako wewe na yeye ni kubwa sana. Ameacha kwao Limo, uchagani huko, anakuja kwako. Sio kwamba kule alikuwa hana mtu. Alikuwa na wengi, amewaacha, amekuja kwako. Anakuhitaji wewe zaidi. Mawasiliano yako na yeye yawe kipaumbele. Kuna watu wabovu wameharibu ndoa zao kwa sababu anawasiliana na watu wengine sana kuliko mke wake. Hata yuko nyumbani, baba mbona huoni na chati na watu wa kazini? Hatuna kuna yani huko nyumbani una nyumba, sio ofisi ya kazi. Nyumba ni mahali pa familia, pako wewe na yeye. Kwa hiyo hakikisheni mazingira yanakuwa hapo mazuri kati yako wewe na wewe. Ukimpenda hivyo, wanawake wanapenda kitu cha mwisho. Umvalue, umthamini, umweke juu. Hata wanaoenda nje ya ndoa, si kwa sababu hawapendi waume zao, lakini hawana mtu ambaye anamthamini, anamweka kuwa wa thamani. Anakutana mtaani huko na lijitu ambalo linaweza kumvalue, kumthamini. Mwanamke anahitaji usalama, lakini anahitaji kusifiwa, maana yeye ndio ua la hiyo nyumba yako. Sasa unapokuwa katika maisha hayo, hakikisha unalinda sana lugha, choices ya maneno unapoongea na mwenzako. Sisemi ya kwamba dhambi ina sababu ya kufanywa. Ikiwa dhambi itapata sababu ya kufanywa, inakoma kuwa dhambi. Nachotaka kusema kwa Ikunda, unaingia katika safari ya maisha ya ndoa. Mama, mume wako huyu Jonas anahitaji mambo mawili matatu ya thamani sana. Jambo la kwanza, anahitaji heshima. Biblia inasema ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa hiyo Yesu akikwambia fanya hivi, utafanya kwa sababu ni Yesu. Sasa umepewa katika mfano wa Kristo. Huyu hapa anahitaji heshima, yani Ukristo wako unapaswa kuonesha. Na Jonas, ngoja nikwambie, hata wewe mtu wa kwanza kusema wewe ni mchungaji, wewe ni Mkristo, ni mke wako. Kwa nini? Ukitaka usiulize sana huko washiriki wanasema nini juu ya uwezo wako wa kuhubiri, kufundisha. Unapaswa kumuuliza mke wako. Kwa mshiriki yoyote, muulize mke wako kwamba hivi unanionaje, naenda mbinguni, ni mshiriki au ni Mkristo? Au atakwambia ukweli. Kama ni mkweli, atakwambia kwamba sijawahi kumuona shetani, lakini namna unavyong'aka hapa nyumbani namuonaga kama mdogo wake. Ndio utajua ya kwamba hakuna cha Ukristo huko nje. Wa kwanza kusema wewe ni Mkristo awe ni mke wako. Ikunda, huyu Jonas katika
uhandsome wake na kadhalika. Anahitaji heshima. Biblia inasema, enyi watoto, waheshimuni wazazi wenu katika Bwana. Si ni hivyo? Haijasema awe mzuri au awe mbaya. Inasema unatakiwa kumheshimu. Sasa Ikunda mheshimu huyu Jonas. Na anapohitaji heshima, ubadilishe sasa maisha yako. Jambo la kwanza la kubadilisha, anapokuja kutoka nyumbani, wanaume wanapenda wanawake wanyenyekevu. Kama ulikuwa na kiburi ukiache kule kule, hii ni ndoa mama, sawa? Kwa sababu hiyo, atakapokuja nyumbani anahitaji unyenyekevu. Sijawahi kuona mwanamke aliyempenda mwanamume akamtawala. Sijawahi kuona mwanamume anayempenda mwanamke anayemtawala. Hakuna mwanamume aliye korofi sana kwa mwanamke mnyenyekevu. Hakuna mwanamume ambaye anapenda mwanamke wanayekoromeana. Mama, unaingia kwenye ndoa, wewe ni mama mchungaji, be humble. Wachungaji wanahitaji faraja, uwe faraja kwa mchungaji. Kesi ni nyingi sana za makanisa na kazi ya Mungu. Uwe faraja. Na ngoja nikwambie faraja itakuwa wapi. Akitoka nyumbani, kazini, uwe wa kwanza kumpokea na kumkaribisha ndani. Mchukue, nenda, mpeleke akaoge. Na ile taulo yako mfute yale maji, halafu mpake mafuta. Akienda kula, umlishe. Halo? Sio wengine wameharibu ndoa zao. Baba anaingia, unamwangalia kama shemasi wa zamu. Halafu anasema nina njaa. Nani amekula sasa? Usiseme hivyo. Useme hivyo. Mpende Jonas, naye atakupenda. Niseme nini kwa ndoa hii? Baada ya kusema hayo, Ikunda, ikiwa kutakuwa na changamoto katika safari ya maisha yako, jifunze sana kuwa mtu wa magoti kimomba Mungu. Tunaposhindwa kusimama, mara zote huwa tunapiga magoti. Piga magoti katika maisha ya mume wako. Msaidie. Msaidie. Na hapo pafanye nyumbani pawe pa furaha. Kuna kina mama wameharibu familia. Amani inakuepo tu mpaka siku ameamua. Hiyo ni shida. Lakini mwisho wa yote, wekeni pale nyumbani kwenu muwe na counter service desk yenu. Niliharibu kadi ya benki. Nikaenda, kaambia hii kadi mmenipa wiki mbili tu. Nimekasirika. Wiki mbili tu imeharibika. Mimi nimekaa na kadi miaka 4-5. Kajaribu kujali sana, pole na nini, ngoja tukuhudumie. Yani mimi napataje hela? Yani kila siku na safari ya kuja hapa kutafuta kadi. Na hapo sijawaambia mimi ni mchungaji. Wakawa naniambia pole, wanajaribu kukea. Counter desk yako, hata kama yeye ndiye ana makosa, onesha kujali. Hata kama ana makosa, onyesha kujali. Mvumiliane. Na hapo itawasaidia ninyi. Please, jifunze kunavigate. Nimeona katika safari ya baharini, vyombo vinaposafiri, meli huwa inachukuliwa na maji. Inachukuliwa na mawimbi na rushwa. Na yale mawimbi yanarudisha tena chini. Inafunikwa na maji, inarushwa juu. Sasa nikajiuliza, kuna nini, usalama gani hapa? Mmoja wa wataalamu akasema, unaona inavyochukuliwa katika mawimbi kaenda juu, na inavyorudishwa katika mawimbi, ukiwa mle ndani utasikia kama inapasuka pasuka. Lakini katika metals zilizotumika kuitengeneza, ziko laba zinazoisaidia iweze kubendi kulingana na mawimbi inayoyapitia. You can't be serious katika maisha haya ukasema mimi niko straight. No. Learn how to navigate kwenye maisha ya ndoa. Yani jifunze
katika milima na mabonde, jifunze namna ya kunavigate, ndipo mtafika salama. Mnaingia kwenye bahari inayowahitaji muwe na laba zinazowasaidia kubendi katika maisha yenu siku zote. Bwana awabariki sana. Bwana awatie nguvu. Na mwisho mvumiliane. Sasa hata huyo akikosea, siku hiyo amepika wali ule wa bokoboko. Sile bokoboko amepika. Sio siku ya kumgombeza, ndio siku ya kumfagilia na kumambia, nilijua unapika ule tu mzuri, kumbe hata bokoboko unaweza. Bwana awabariki sana. Kama mko tayari, simameni niwapeleke mbele za Bwana. Simameni, Mike. Mike. Mike, wapewe Mike, alaka. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mkutano huu kuunganisha mwanamume huyu Jonas Mgonja na Jonas na mwanamke huyu Ikunda Sabas Limo katika ndoa takatifu ambalo ni jambo la heshima lilianzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Na amelisifia hili hata katika sherehe ya kwanza aliyohudhuria katika Kana ya Galilaya. Ndoa imesifiwa zaidi na mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo isichukuliwe kwa haraka, kwa uzinifu, kwa sharati. Ijulikane ya kwamba watu wanaofunga ndoa aina hivyo Mungu hajaikubali na ndoa yao sio halali. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa walioko mbele yetu wamekuja leo kuungamanishwa katika ndoa kihalali katika ndoa siku ya leo. Na ikiwa yuko mtu yeyote ambaye anasema, mchungaji, mimi ninayo sababu ya msingi ya kumzuia Jonas Mgonja Jonas pamoja na Ikunda Sabas Limo wasifungamanishwe katika ndoa, na aseme sasa. Je, yuko mtu yeyote mwenye pingamizi katika hilo? Na kama hayupo, basi na anyamaze milele. Nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa maneno ambayo mtarudia siku ya hukumu mtakapoulizwa. Ikiwa yuko mtu yeyote anayo sababu halali ya kusema, mimi mchungaji siko tayari kufungamanishwa katika ndoa na mwenzangu, nitawapongeza sana hata mkifika hatua kama hiyo, kwa sababu ndio wakati wa kusema yale mtakayosema wakati wa hukumu. Basi bwana harusi utafuatilizia nayo kwambia, nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Jonas Mgonja Jonas kuungamanishwa na ndoa na Ikunda Sabas Limo. Asante bibi harusi, nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Ikunda Sabas Limo kuungamanishwa katika ndoa na Jonas Mgonja Jonas. Asante. Bwana asifiwe. Je, mwanamume, nitakuuliza, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke halali uliyemwoa, kuishi naye katika ndoa takatifu kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, tampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu naye katika siku zote mtakazoishi? Ndiyo, nakubali. Amen. Ikunda, je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Ndiyo, namkubali. Amen. Nani anamtoa huyu binti?
Nani anayemtoa huyu binti? Okay. Utasema wewe ni nani kwake na unafanya nini leo? Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi Joseph Sabaslimo nikiwa kama kaka wa bibi harusi nasimama kwa moyo mmoja kumtoa dada yangu kuwa mke rasmi wa Jonas Mgonja Jonas kuanzia leo. Amen. Basi Bwana awabariki sana. Asante Jonas, familia imesha sema ya kwamba wanakukabidhi Ikunda awe mke wako halali. Ilitokea kwa Yakobo, nafikiri kuwa jioni jioni hivi umechelewa, akapewa mtu mwingine. Sasa ebu tuhakikishie kama ni yeye kabla hatujatamka matamko ya mwisho. Sogea, nenda kwake uone ndiye yeye. Ilitokea kwa Yakobo. Sasa tuthibitishe, nafikiri unaweza ukafanya kitu fulani, asaidiwe hilo uwa wakati shela ikiondolewa. Jamani Bwana asifiwe. Hebu mpatieni mike atuambie anayemuona ni nani. Ndio yeye. Ndio yeye. Waswahili wanasema ni yeye. Bwana asifiwe sana. Amina. Sasa mtaweka mikono hivi. Tutashikana mikono. Okay. Yeah. Jonas, nawasihi watu wote walioko hapa. Nawasihi watu wote mlioko hapa. Nawasihi watu wote walioko hapa. Nawasihi watu wote walioko hapa. Washuhudie kwamba mimi. Washuhudia kwamba mimi Jonas Mgonja Jonas. Nakutoa wewe. Nakutoa wewe Ikunda Thabas Limo. Uwe mke wangu halali wa ndoa. Kuwa mke wangu halali wa ndoa. Muangalie maana ni yeye unamwambia. Mwambie yeye. Uwe mke wangu halali wa ndoa. Uwe mke wangu halali wa ndoa. Niwe nawe na kuambatana nawe. Niwe nawe na kuambatana nawe. Tangu sasa na hata siku zote. Tangu sasa na hata siku zote. Katika hali njema katika hali mbaya. Katika hali njema na katika hali mbaya. Katika utajiri na katika umaskini. Katika utajiri na katika umaskini. Katika ugonjwa na katika afya. Katika ugonjwa na katika afya. Nikupende na kukutunza. Nikupende na kukutunza. Mpaka mauti itakapotutenganisha. Mpaka mauti itakapotutenganisha. Kulingana na amri takatifu ya Mungu. Kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo. Na katika mambo hayo. Nakupa ahadi yangu. Nakupa ahadi yangu. Basi Bwana akubariki. Ikunda. Nawasihi watu wote walioko hapa. Nawasihi watu wote walioko hapa. Uende taratibu mama, sawa? Nawasihi watu wote walioko hapa. Nawasihi watu wote walioko hapa. Washuhudie kwamba. Washuhudie kwamba. Mimi. Mimi Ikunda Sabas Limo. Nakutoa wewe. Nakutoa wewe Jonas Mgonja Jonas. Uwe mume wangu halali wa ndoa. Uwe mume wangu halali wa ndoa. Niwe nawe na kuambatana nawe. Niwe nawe na kuambatana nawe. Tangu sasa hata siku zote. Tangu sasa na hata siku zote. Katika hali njema na katika hali mbaya. Katika hali njema na katika hali mbaya. Katika utajiri na katika umaskini. Katika utajiri na katika umaskini. Katika ugonjwa na katika afya. Katika ugonjwa na katika afya. Nikupende na kukutunza. Nikupende na kukutunza. Mpaka mauti itakapotutenganisha. Mpaka mauti itakapotutenganisha. Kulingana na amri takatifu ya Mungu. Kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo. Na katika mambo hayo. Nakupa ahadi yangu. Nakupa ahadi yangu.
Jamani, Bwana asifiwe. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Jonas na Ikunda leo wameshikana mikono yao, wakionesha kwa dhahiri ya kwamba wameamua kuwa mke na mume katika maisha yao, kwa sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mamlaka ya kanisa hili, mimi mchungaji Masunya Charles Anton natamka tangu sasa wamekuwa mke na mume, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haya, pigeni magoti. Meds, karibuni mzunguke. Meds, karibuni mzunguke. Wengine wote tutaombea tukiwa tumeketi. Karibuni Meds. Watoto wadogo, karibuni tuwazunguke. Karibuni, karibuni. Meds, mtasimama, msimame tu, msimame. Pastor Munisi, karibu tuombe. Pastor Munisi, karibu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, unaishi juu mbinguni, asante kwa siku ya leo kwa ajili ya Jonas, mgonja Jonas, pamoja na Ikunda Sabas Limo. Wameungamanishwa katika ndoa takatifu katika jioni ya leo. Nasi tumekusanyika kama mashahidi kushuhudia hiki kilichoendelea. Lakini kwa vile wamekuja mbele zako, ninawaleta mikononi mwako kwa mbinguni, wasaidie siku zote wanapoambatana na nao pamoja tangu sasa, ukubali kutembea pamoja nao. Usiwaache peke yao katika safari ya maisha ya ndoa, watapita katika milima na mabonde. Wasaidie kwa uwezo wako waweze kusafiri salama. Lakini zaidi ya yote, Mungu wa mbinguni, ninawaombea baraka zako katika maisha yao. Wajazie kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu ili maisha yao ya kiroho yasiyumbe katika safari ya imani. Unapowafanikisha katika maisha ya kiroho, wasaidie katika maisha ya kimwili. Wapatie afya njema siku zote, waweze kukutumikia wewe Mungu wa mbinguni na kuwa mbaraka kwa jamii ambayo wataihudumia. Lakini kwa vile umewaita katika utumishi wako, endelea Mungu kuwasaidia wakawe kielelezo kizuri kwa watoto wako watakaookolewa. Asante kwa sababu utawajazia baraka zako kiuchumi katika mambo yote watakayohitaji. Lakini zaidi ya yote, watoto watoka kwako, wapatie watoto wa kike na wa kiume kwa wakati utakaotaka, ili ikawe mbaraka kwao pia. Nasi kama kanisa tumejumuika kushuhudia haya tukiwaombea baraka zako. Ninaomba Yesu kaende pamoja nao, watakapopiga magoti kuomba ukasikie kutoka mbinguni. Wakiimba nyimbo za sifa, imba pamoja nao. Wakisoma neno lako Mungu wa mbinguni, wakapate nguvu daima siku zote. Na malaika zako wakafanye kituo katika nyumba yao, ifanye nyumba yao kuwa kanisa ambapo malaika zako wanapenda kuhudhuria, kituo ambapo watu wako wataokolewa. Palapanda itakapolia siku ile utakapokuja, familia hii mpya ikawe sehemu ya familia itakayoingia mbinguni. Nasi tukuomba Mungu wa mbinguni ukawabariki tangu sasa, neema yako ikawe pamoja nao, ikiwalinda na kuongoza siku zote, kwani tumeomba na kutumaini katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen, amen. Kwaya, karibu kwaya Kifuru, karibu kwa wimbo, wakati wanaendelea na utaratibu.
aliyeheshimiwe na watu wote, asiwepo mtu wa kuleta faraka. Mungu amekubali waungane hawa watu wote, kaidi kimya. Ndoa hii heshimiwe na watu wote, asiwepo mtu wa kuleta faraka. Mungu amekubali waungane hawa watu wote, kaidi kimya. Tawatakia amani na baraka njema watu wote, kaidi kimya. Tawatakia amani na baraka njema watu wote, kaidi kimya. Ajuwae yote watu wote, kaidi kimya. Safari ya maisha huwa ni ndefu, hakuna ajuwae siri ya mwingine, ni Mungu wa mbinguni. Ajuwae yote watu wote, kaidi kimya. Tawatakia amani na baraka njema watu wote, kaidi kimya. Tawatakia amani na baraka njema watu wote, kaidi kimya. Bwana arusi, nabi arusi, mekuwa mmoja. Tawatakia amani na baraka njema watu wote, kaidi kimya. Tawatakia amani na baraka njema watu wote, kaidi kimya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Pastor Masunya anaongea mambo machache, na ikaribisha kwaya ya Kimara kwa ajili ya huduma, karibu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwaleta mbele yenu Jonas pamoja na Ikunda kama familia mpya walioanza maisha leo. Bwana wabariki sana. Ninaomba sasa niseme hivi.
kanisa tuna kazi ya kuombea na kuatia moyo. Ni wanandoa wapya. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Ni wanandoa wapya walioanza maisha tangu sasa. Tuwaombee. Wale upande wa Jonas. Jonas ameomba kuondoka nyumbani kwenu. Na sasa ni mtu mzima ambaye anajitegemea. Ikiwa kutakuwa na jambo lolote, yeye ndiye atawaomba ushauri. Ninyi sasa hivi mmekuwa wazazi wa Jonas, mmekuwa washauri tu, na ushauri lazima uombwe. Na mpunguze mashauri, watu wana maisha yao. Bwana asifiwe. Eh. Na hivyo Jonas anabaki kuwa bwana kwa Ikunda. Na ninyi mnabaki kuwa washauri. Na wale wa upande wa binti, leo ameondoka kwenu, mmekuja tu kumtakia heri ya baraka katika maisha yake. Na hivyo muacheni waende wakatengeneze familia yao. Na kama ni ushauri watawaomba. Musipige simu kuuliza, muna nini huko kinaendelea? Aa. Wale mawifi. Tumekuwa na shida kubwa leo, na inaonekana tu ndoa iliyodumu ni ya Adamu kwa sababu haikuwa na mawifi. Sasa hii nafikiri itadumu kwa sababu mawifi walioko hapa wamekomaa. Kwa hiyo mpokeeni na kumfanya kuwa rafiki Ikunda katika familia yenu. Baada ya kusema hayo, tubaki tukiwatakia baraka siku zote. Jonas mpende mke wako, na wewe Ikunda mpende mme wako. Umuhudumie vizuri. Alikuwa anakula kwenye migahawa, ale nyumbani. Upike vizuri, sio unapika kama marehemu bibi yako. Upike vizuri. Bwana awabariki sana, niwatakie safari njema. Yesu huja kwetu kukiwa popendo, pale penye amani na utulivu. Pendo linatufundisha kuishi kwa kupendana, tufukuze giza kwa pendo la kweli. Penye pendo nuru yang'aa, moyo wachangamka pendo la tawala. Penye pendo hakuna vita, furaha amani ndivyo vyatawala. Penye pendo nuru yang'aa, moyo wachangamka pendo la tawala. Penye pendo hakuna vita, furaha amani ndivyo vyatawala. Giza huzuni vyote vitatoweka, mizigo yote ya dhambi tutatua. Nuru ya Yesu itanga kwenye nyuso zetu zote, tutapata baraka kwa pendo lake. Ulimwengu utajua tuwa Yesu, kama tukipendana kwa roho moja, tukionyesha mfano wa mbingu iliyo moja, Mungu atatukuzwa kwa sifa kuu. Penye pendo nuru yang'aa, moyo wachangamka pendo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ya kwamba wanandoa alitaka kuimba wimbo wao, lakini ninawashauri tu utaweza kuimbia ukumbini, kwa sababu sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 45 na kuna ndoa pili nataka ifungishwe, na kisheria mwisho ni saa 12 kufunga ndoa. Kwa hiyo tunalisali moja na dakika chache. Ni kweli najua wana wimbo, lakini siwezi nikajaji kwamba kwa sababu nyewe mmesababisha, hapana, mtanisamehe tu pastor. Tutaimba ukumbini ili turuhusu na watu wa pili ambao wao wametoa wameamua kuwasubiri kwa heshima nyewe mfunge ndoa. Wamewasubiri kwa muda wote huo, lakini walitakiwa wao waanze, maana wao ndo waliwahi. Kwa heshima mchungaji tukafunga. Kwa na sisi tuwape heshima yao wapate muda kufunga ndoa yao. Bwana wabariki sana. Nipende kuchukua nafasi hii sasa kumkaribisha mratibu wa tukio hili aweze kuja hapa mbele na kutuambia kwamba sasa bwana harusi wetu hapo wanapotoka wanakwenda wapi kupiga picha na ni wapi tunaelekea kwenda kula kipunga. Lakini vile vile nitoe tangazo, mwazini wa kamati ya harusi hii ninamuomba ofisini kwangu chini hapo. Mwazini wa kamati ya harusi nitamuomba ofisini kwangu hapo chini. Karibu. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu. Kwa niaba ya familia ya mgonja, napenda kutoa utaratibu baada ya kutoka hapa. Kwanza kabisa kutakuwa na gari la maharusi, nafikiri wanafahamu wanapoenda kupanda, liko hapo na magari ya mamates yanafahamika. Kwa wale wakwe zetu, gari ni namba T294DXF, ni Costa, ziko kutokana na nafasi iko pale barabarani, T294DXF. Lakini kwa ile familia ya wanaharusi ni T259DZH, T256DZH, hiyo pia ni Costa, ziko zote pale barabarani. Baada ya hapa tunaelekea kupiga picha kwa maharusi na wale mamates katika tunaelekea external, na wale wengine wote tafadhali karibuni ukumbini Lapas, ni Morogorodi sehemu ya Ruguruni Kibamba, tuwakaribishe sana, karibuni. Na wale ndoa ambayo litakiwa ifuate, tunawashukuru kwa kutuvumilia. Bwana awabariki sana, asanteni sana.